Hivi hii kitu imeanza, wamezoea sana. Watu wamezoea. Wanajiita mademu. Mademu. Wana unasema tunapeleka na rieng, tunapeleka na demu, yani tunapeleka na kudemu, tunapeleka na demu. Hivi nataka kujiuliza, najiuliza kila siku. Nataka niwaulize hivi. Na msione nikiangalia kando kando hivi. Kuna staki mademu asiki. Hivi asongeni huko. Hivi hawa mademu, unakuta demu wako anakuambia, babe, siku ya Christmas niletee zawadi. Hivi you think what? Unafikiria hivi, ukiletea, ukipeleke huyo demu zawadi, hivi birthday itakuwa yake ama itakuwa Yesu? Juu sasa Yesu ndiye akazaliwa Christmas, alafu demu wako naye anahitaji zawadi. Hivi anazaliwa siku gani? Kila Christmas demu wako huwa anazaliwa? Think what, man? Think fast. Fikira kwanza. Utumanishe zawadi. Unajiita lady. Tuma best lady. Best lady. Mimi sikuletei zawadi, nitakuletea muganga akugange. Dushika adabu.